Basi tunamshukuru mzee wetu kwa kutoa hiyo elimu kwa ufupi. Basi nitaongezea tu maneno machache kwenu ninyi ili muweze kufahamu kwamba kwa nini tunafanya haya mambo. Kama mnavyosikia au mnavyofahamu kwamba tupo katika karne ya 21. Moja kati ya tatizo kubwa ambalo linatukumba sana kwenye karne hii ni mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko haya yamekuwa yanaleta matokeo hasi katika maisha ya watu. Kama mnavyoona kulikuwa na tatizo la njaa. Kuna sehemu mbalimbali watu wamekosa kabisa chakula. Watu wamepanda mazao, mazao yamekauka kwa sababu mvua hakuna. Umeona? Paka sasa hivi unaona mvua inasuasua haieleweki. Watu wamepanda mazao yanaendelea kupata shida. Kwa hiyo dunia inakabiliwa sana na tatizo hili. Na hiki tunachokifanya ina maana wako wadau mbalimbali duniani kote ambao wanapambana kwa namna zao kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Tanzania yenyewe tunaona kwamba rais ameagiza kwamba taasisi zipande miti mbalimbali kwa ajili yafu. Na unapoanza kufukia ule udongo na unaanza na samadi na kufukia taratibu taratibu na changanyo na changanya mpaka juu. Hapa hapa tu inatoa. Unafikiri unapanua zaidi? Yaani kwa sababu kwa mfano kama ni mtu kama mtu upo hapa, yani mlingoti ni kama chakula cha mtu. Una mtu unafuatilia sana miti ya mlingoti. Kwa wenyewe wakati mwingine unaweza kachimba shimo afu ukafukia usifukie sana. Uko wapi ule mlingoti? Mwenyekiti, sogea. Si huu unaonekana kama umepinda hivi? Wewe tunaupanda hivi hivi ile upepo utakuwa unaunyosha. Hatuwezi tukapanda hivi. Basi utaendelea kupigwa hivi. Kwa hiyo tunaupanda hivi. Ili upepo si unatokea huko mashariki. Basi utakuwa unaunyosha. Hatua inayofuata. Ile sasa. Huyu amezaliwa ni mtoto mchanga. Kwa hiyo atakiwa kufanya hatua inayofuata. Na kulijengelea sasa. Kwa tahadhari ya kwamba wake usipojengelea na hata mtu tu anaweza kawa anapita mvua zikinyeshea nakuta bahati mbaya hajaona anakanyaga. Lakini tukiujengelea ni rahisi tu mtu ataona vijiti, ataona mahali tulipojengelea. Hata mbuzi tu kwa bahati mbaya unaweza kukuta mbuzi wanapita. Basi unaujengelea ili mbuzi wasifanye nini? Mionzi ya jua tayari umesharutubika. Una joto joto. Ndio maana unaruhusu kitu kikue haraka. Ndio maana yake. Una swali lingine jamani? Kushindia mwangaza kama hujashindia kwenye kujishuka chini sana. Na mti? Yani kwa mti wa kwenye tube hapo hapo tu inatosha sana. Wenyewe hata ukiweka tu janani, haujashindilia ukiweka tu lakini nimeshindilia. Sio kwamba labda usiendelee sana. Wenyewe una kidogo tu unashindilia kidogo. Maana mti wa kwenye tube hata ukiweka tu hapo mvua zinanyesha tu mizizi inashuka, unakuta unaweza ka unakuwa hapo hapo kama udongo ni mzuri tu unakuwa mti hapo hapo, lakini uliweka tu na tube kwenye tube kupanda huu mti wa mlingoti. Sawa sawa.